wakati huu tutakaribisha tu wageni wetu. Kwa hivyo tunakaribisha praise and worship team, the Great Commission, wakaribishe wageni. Amen. Karibu. Asiite kwa majina yetu wala si majina ulimwengu. Waite, waite baba, waite kwa majina yao. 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 Waite, ukibariki, tuite kwa majina yetu. Waite, waite baba, waite kwa majina yao. Before you, it's Pastor Jason Otala. Hallelujah. Amen. From Ruaraka, Jesus Power of Nazareth Ministry. Simama mbele yenu, mimi ni mgeni. Nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya wageni wenzangu ambao wamefika hapa. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza kabisa nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya skofu wetu Bishop Josphat kuwa miongoni mwetu mchana wa leo. Bwana asifiwe. Pia nataka kushukuru ile timu yote amekuja nayo, ameandamana na mama wetu mpendwa. Tumshangilie tafadhali. Tashukuru dada wetu ambaye ni pastor wa kipekee. Hallelujah. Amen.
ambaye ni pastor katika ministry yetu ambaye ni wa kike. Hallelujah. Amen. Pastor Beatrice, hebu mshangilie. Praise the name of the Lord. Amen. Basi kiwa ni na safari yako ya kwanza kufika huko Kidurai. Bwana asifiwe. Amen. Wewe ni mgeni. Na hii ni mara yako ya kwanza kufika huko Kidurai. Kama mimi nataka usimame tu mahali huko alafu utatuwevia mkono hivi. Just stand up wherever you are seated. Hallelujah. Amen. Kiwa wewe ni mgeni tafadhali simama tu mahali huko. Simama tu usiogope. We appreciate your presence here. And we love you so much. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kama wewe ni mchungaji utakaa praise and worship team ya Githurai wakuje waingize ushuhuda. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nataka tukaribisha ushuhuda. Amen. Amen. Acha tusimame. Tupigie Yesu shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mmekasirikia. Sioni makofi ya kufurahia. Bwana pewe sifa.
Nafurahia sana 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 kuwaona mkiwa mmekuja Githurai. Bwana apewe sifa. Amen. Ni wakati mzuri ambao tunahitaji kukaribisha wageni wetu. Na mtaniwa tu radhi kidogo kwa sababu hatutashuhudia wengi kulingana na masaa. Hatutashuhudia wengi. Nitahitaji wawili wale ambao wamejitoa kwa ajili ya kushirikia kushirikiana pamoja kwa ajili ya ushuhuda wa leo. Na mimi niko na mkeni wangu mmoja atashuhudia pia. Kwa hivyo ukiwa pamoja nasi, karibu sana kwa ushuhuda kwa haraka haraka. Mwenye atatangulia atakuwa wa kwanza, alafu mwingine mkeni wangu atakuwa wa mwisho. Bwana apewe sifa. Kama kawaida mimi huwa nasema nitashuhudia mpaka ile siku Mungu atabadilisha kile ambacho nimetenda. Nashuhudia Mungu kwa sababu ameniongoza, nimetoka mji wa Nakuru hadi nimefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mawili makuu ambayo narudishia nayo Mungu shukrani. Jambo la kwanza, dadangu aliniachia mtoto ambaye ni half yatima, ambaye huwa tunasaidia tuone vile anaweza soma na malizi. Bwana Yesu asifiwe. Juzi alivyokuwa akisaidia mamangu kuweza kutengeneza shamba baada ya mahindi kukatwa kule nyumbani, na hiyo shughuli kule inakuwa, aliingiza mkono ndani ya yale maganda ya mahindi, lakini hakujua ni nini kilikuwa kule chini. Kwa mipango ya shetani akaumwa na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopigiwa simu nikiwa na Nakuru sikuwa na pesa yoyote. Lakini nikasema naweza kosa pesa, lakini kitu cha kwanza nimtangulize Mungu kwanza. Alafu kingine kitafuata baadaye. Nilikuwa niko kazini na tulikuwa watu sita kwa newsroom. Lakini sikuona, wakati nilipigiwa simu na mamangu sikuona hata hao watu sita kwa macho yangu. Nilikuwa kwa production na nilikuri nikakaa tu chini kwa kiti hivi na nikainamisha kichwa. Then nikaombea huyo mtoto. Nikasema Mungu, kama ni mapenzi yako, wacha na apone. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa na pesa, lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya kumpigia simu hivyo, baada ya mama kunipigia simu hivyo, hatukuwa tumelipwa. Na within that hour tu na manager anatuambia kwamba muende muangalie kwa bank, mnaweza kuwa mmelipwa pesa. Nikatuma hizo pesa nyumbani. Na to cut the long story short, ametibiwa mkono wake, japo bado umefura, lakini narudishia Mungu shukrani kwa sababu haijamdhuru. Amen. Jambo la pili, mimi mwenyewe kule Nakuru tulikuwa tumeitwa party. Kwenda kule nilienda na kule na nia nzuri, wale ambao ni friends wangu kwa Facebook waliona nikiupdate huko. Tulikula huko nyama. Kumbe ile nyama ilikuwa na poison. Sasa on a Wednesday, mimi nakuja on a Friday nyumbani na lala, Saturday kuamka naanza kuvomit na kuendesha naendesha damu. Nikashindwa ni nini ambacho kimetendeka. Kukimbia hospitalini nikaambiwa ni poison. Na nashukuru Mungu kwa sababu it was identified at an early stage na nikatibiwa, and I'm still strong and I'm still serving the Lord. Hallelujah. Haya mwingine. Karibu sana mama. Hebu pigia mama makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Nisikamuonea haya. Kwa jina amenipenda, ananiinua. Niko hapa kwa ajili ya mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nienda nyumbani, nikaishi huko. Na mtoto alibaki hapa. Na tuko na watoto wengine hapa Nairobi, wasichana wakikaa peke yao. Yale matendo wanatenda sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninashukuru wangu ameshikilia kanisa. Pastor Bitus, asante sana. Tuko na zibu, nilikuja hapa sita tu kosa kutoa ushuhuda. Amen. Pastor Bitus aliniombea nilipata akiwa na washiriki wengine. Na hiyo siku nilikuwa nafikiria tu, yani binafsi kama sio Mungu ningetoka hapa na maiti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pastor bila aliniombea nikatoka hapa, mtoto alikuwa amechapwa na mikora juja. Sasa vile nilienda nilishangaa kufika kwa nyumba hata sikupata huyo mtoto. Nikafikiria watu waliiba hapa namna gani. Kumbe kupitia kwa maombi ya Pastor Beatrice na wale waumini wake wote, huyo mtoto alipata nguvu huko, nilipata kama ameenda kuota jua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo badala beba mahiti Nairobi, nilibeba binadamu ule ajakubwa na tukaenda naye nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ni ushuhuda huu. Na Pastor Bitus, nakuombea uendelee na kanisa Pastor, uendelee kuombea watu Pastor. Umenitendea makuu kwa boma yangu na maombi yako Pastor. Nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Hata tuko na kijana hapa, mimi naomba binafsi yeye mwenyewe hapana, nirudi hapa Nairobi nipate kama anashiriki kwa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa hivyo kulingana mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Kwa jina naitwa Rose Msungu, mama wa Rejo Ashira. Amen. Pikia huyo mama makofi mazuri. Bwana apewe sifa. Sasa nataka mpige makofi ya kukaribisha mkeni wangu. Pa, makofi yake pamoja na yangu. Si itakuwa nyingi sana.
Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe Kristo. Amen. Sitaionea haya injili ya Bwana. Kwa sababu mahali ilinitoa, hata wewe ukiniangalia unajua tu kweli Yesu aliniokoa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ilikuwa wakati tulikuwa kwa mkutano wa wachungaji kule Butere kwa askofu kule Kakamega. Mungu akakutanisha na Pastor Beatrice. Yaani muunganiko wa kiungu. Bwana asifiwe. Amen. Na ndio maana niko mahali hapa. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Lilia Nachen na nimeokoka. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimetoka sehemu za Mumias mahali ambapo panaitwa Buhuru. Bwana asifiwe. Na kuokoka kwangu jamani, Mungu alitenda makuu katika maisha yangu. Mimi nilikuwa ninasoma, nilikuwa katika kidato cha pili. Na magonjwa yakaja yakaniingilia ni kama kuanguka kifafa. Bwana asifiwe. Ambapo hata mwalimu alikuwa akifundisha naweza jirusha huko mpaka wanafunzi wenzangu watoroke katika darasa. Bwana asifiwe. Kikafika wakati dada mamaangu akanichukua ili ya kwamba anipeleke kwa waombaji wakaniombee nipate kupona. Lakini waombaji hawakuniombea nikapata kupona. Mama alikwenda kunifanya maid wake, yeye alikuwa mwalimu. Sasa vile hakukua mimi kwenda kutengenezea watoto wake lunch, ndivyo nafanana vile nilivyo. Bwana asifiwe. Nilikuwa kwa boma peke yangu na sikukuwa na mtu mwenye angeniokoa. Nililetwa hapa hospitalini Kakamega. Kakamega nimeishi hapo miezi 18 bila hata kuona mama, bila kuona baba, bila kuona hata mtu wa ukoo yeyote, kwa sababu sasa walikuwa wamenikataa, kwa sababu mimi sisomi na wao. Familia ni ya watu wenye wamesoma, watu wenye kazi, watu wenye si wagonjwa. Hata mama akanikataa, hata baba akanikataa, dada zangu akanikataa, ndugu zangu akanikataa. Bwana asifiwe. Amen. Hakika Mungu anatenda mambo makuu. Nililia lakini kulia kungenisaidia. Lakini jambo ambalo nilikuwa nauliza Mungu, "Ah, Mungu wangu, nilizaliwa kwa nini? Mbona unaniwacha ninateseka?" Lakini Mungu akasikia kilio changu. Mungu akaamrisha mtu kutoka hapa Nairobi, akakuja katika hospitalini Kakamega. Hakika mwili wangu ulikuwa umeanza kushikwa na wadudu. Ukiingia katika wodi ambayo nilikuwa, unasikia tu inanuka ni kama maiti imeletwa mahali pale. Hii mkono ilikuwa imekwama hivi, huu mguu ulikuwa ushakwama namna hii. Bwana asifiwe. Lakini mama amenikataa. Alikuwa anafanya kazi hapa Nairobi, anatoka Nairobi anapita tu na gari mpaka nyumbani. Anasema sitaki kusikia mambo ya Lilia. Hata wale wanazaliwa huwa wanakufa. Bwana asifiwe. Amen. Lakini huyo aliponiona akaniambia, "Nani alikuleta mahali hapa?" Nikamwambia, "Ni dada ya mama yangu ndiye alileta hapa." Akaniambia, "Nitasimama nawe, utatibiwa, utapona, bili nitalipa." Bwana asifiwe. Wakati huo usiku huo nikaona ni kama nilikuwa naota. Mtu akanijia akaniambia, "Wacha kulia mtoto wangu. Wewe ni mtumishi wangu na hautakufa kamwe." Bwana asifiwe. Hakika nilitoka Kakamega nimepona, nikaanza kufanya kazi ya Bwana. Na mimi wasionei haya injili ya Bwana. Wewe unaweza niona vile unaniona, ukafikiria mimi ni mdhaifu, lakini kilicho ndani mwangu Bwana anakijua. Bwana asifiwe. Na mimi wanaitwa Ever Ready. Hata sahi kuniambia tuende huduma wapi nitaenda. Vile dada Bitsi alipigia simu akaniambia hako na sherehe katika kanisa yake, nikamwambia I will come. Yeah. Alikuwa anafikiria natania. Friday asubuhi namwambia niko stage unichukue. Akaja akanichukua. Tumekuwa na mkesha mzuri. Kesho jana Jumamosi tumekuwa na maombi mazuri mpaka leo bado niko hapa. Na hata tena kama kuna mtumishi ananiambia tuende nitaenda. Kwa sababu Mungu aliyeniokoa, aliyeniponya, akanibadilisha, akaniosha, akanifanya kuwa jinsi nilivyo. Hata familia yetu inashangaa, hata wazazi wangu wanashangaa. Kile kiumbe ambacho kilikuwa kimedharauliwa, kimetengwa, sasa mimi ndio wa dhamana mahala pale. Kabla wajatenda jambo lazima waseme, "Endeni mwambie Lilia anakuja."
tuje wakatuweke kwa maombi ndio tufanye hili jambo. Bwana asifiwe. Hakika Mungu anainua mtu na nawatia tu moyo wenzangu, usijidharau, usijione jinsi ulivyo. Wacha kuangalia na macho ya nje, niangalie na macho ya kiroho. Bwana asifiwe. Huo ndio ushuhuda wangu, na ninaposimama mbele ya watumishi wa Mungu ama mbele ya dada zangu, ndugu zangu, mimi napenda kusema ya kwamba nyinyi ambao mmeokoka, nyinyi ndio dada zangu, nyinyi ndio mama zangu, nyinyi ndio ndugu zangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ndiye aliniokoa na Mungu akawabariki. Haleluya. Makofi mazuri sana. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu ni Yesu tu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka. Sikiza, zipokee takatifu, takatifu. Sema hiyo maneno. Nakuita mtakatifu. Lady, God bless you so much. Amen. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, we want to thank you, Lord, this afternoon for your love. Amen. Thank you for the word of testimony. Bwana tumebarikiwa. Na ni asante maana unazidi kutenda mambo ya ajabu ndani ya watu wako. Thank you, Jesus, for this church. We pray that, Father, you are going to uplift them to the next level because you are holy. Let us say amen. Amen. Asemeni amen. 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 Thank you, Pastor. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Basi nataka nikaribishe miongoni mwetu, kuna watumishi wa Mungu ambao walitembea na bishop kutoka kule Kakamega, na hata wengine pia ni wageni wachungaji wetu ambao wametutembelea katika anniversary hii ya kanisa letu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka kusimamisha wageni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Wapigieni makofi mazuri tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi hawa wachungaji wetu wametembea na askofu wetu na pia viongozi wengine. Kiwa wewe ni kiongozi uko pale nje, pale nyuma, pia unakaribishwa. Nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha ili wakapate kuambia tu jina na mahali wametoka. Alafu tutabarikiwa. Karibuni sana, acha nianze na mami. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Nani angetamani kusikia jina langu? Bwana. Oh, nilifikiria mna haja. Bwana asifiwe. Amen. Nimefurahia sana. Yes. Jinsi vile mnang'ara mkimelemeta. Yes. Hakika nime copy something from you. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Msifikirie mnafanya tu. Kuna mambo mazuri mnahubiri nayo katika uimbaji na katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninafurahia jinsi vile Mungu ametuelekeza kutoka Kakamega hadi hapa. Yes. Bwana asifiwe. Si jambo la kawaida, sivyo? Yes, it is not a must. Mungu akutoe nyumbani ama penye unataka na akulete mahali kwingine. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninafurahia sana jinsi vile nimeona mama mchungaji ameandaa kila kitu mahali hapa. Mama ubarikiwe. Amen. Ubarikiwe sana. Ueneze injili. Amen. Lakini Biblia inasema tuwatii wanaotuongoza. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo ni juu yenu wale ambao mama anaongoza, mtampa heshima yake kama mama mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Apewe nini? Heshima yake na afanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usiwe kikwazo kwa kazi yake. Amen. Amen. Lakini najua kuna mtu aina hiyo mahali hapa. Yes. Hapa ni watoto ambao wanaelekea wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nimebarikiwa na ushuhuda wa dada. Umenijenga. Hakika umenitoa mahali. Bwana asifiwe. Usidhani kile kitu ambacho kinatendeka katika nyumba ya Mungu kinaenda bure, hapana.
amenijenga, amenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ubarikiwe mama na Mungu akuinue zaidi. Amen. Kwa majina yangu naitwa Selfa Ibrahim, yes. Nikitoka headquarter, Amen. Upendo Town Church, nikiwa mama Deaconess. Bwana Yesu asifiwe. Mama Deaconess wapi? JPN Kakamega, Upendo Town Church. Tunapenda upendo zaidi. Na nataka hiyo upendo we apply also here. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na upendo, Kidurai si Kidurai mnayoona hii church. Ni kubwa kupaka huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni kitu cha dhamana na ndio ninawaachia na Mungu akawabariki. God bless you. God bless you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amen. Na furahia kukua mahali hapa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa kweli vile niliingia hapa niliona utukufu wa Bwana. Niliona furaha ya Bwana imejaa mahali hapa. Kwa hivyo mimi nimefurahia mahali mpaka mahali nimefika. Bwana asifiwe. Mahali pamebarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumekuja mahali hapa kuweka muhuri. Bwana asifiwe. Kwa ajili our mom ameshindana. Bwana asifiwe. Paka mahali amefika ametia amevuka watu wengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi naitwa Mama Joy, yes. Ama Mrs. Pastor. Amen. Tunashiriki kanisa ya Sori Diocese ya 45. Oh, haleluya. Nikasema sitaenda kwa ajili ya mama. Kwa ajili mama ninampenda. Aje kuja, yani amekuja pale kwetu atuja kaa sana. Yes. Lakini kwa vile tumekaa na yeye, nimeona ni mama. Nimi kama mama yangu. Hata vile aliingia hata ni mshuhuda wangu. Nilikuwa namuita mama. Bwana asifiwe. Bwana nilitabua kile kitu ambacho kiko ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mko na mama wa ajabu, mumshikilie kwa maombi, kwa kila kitu akiwalilia mnakibia. Bwana asifiwe. Bwana ni mama wa maajabu. Bwana asifiwe. Sasa sitakaa sana. Nimekuja tu kuweka hiyo muhuri kushangilia pamoja. Amen. Kwa ajili mahali pale tuko na klasi ambayo itaendelea saa 8. Nitakakaa kidogo alafu nichomoke. Kwa hivyo mkinikosa nimeenda mahali pale. Mbarikiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina kamili naitwa Nicolas Otieno ama Pastor Nicolas Otieno. Amen. Na nimekuja kuwasalimia. Amen. Natoka Light of the World Ministry pale Loraka, na nimesema nikuja hapa kwa sababu hapa ndo nilitoa msichana. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Hapa ndo nilifanya harusi. Yes, ndio. Na ndo walinipatia msichana. Yes. Hapa kuna mambo mzuri. Hapa kuna mambo mzuri. Bwana sifiwe. Amen. Sasa hata kama alielezea mama, mama akasema kwa sababu kuna wakati nilikuja hapa kama kulikuwa na revival. Amen. Na pastor, hapo ni pastor Ukayole, alihubiri ujumbe mwingine ilinifurahisha sana kuhusu kondoo na mbuzi. Bwana, sasa uangalie wewe ni mtoto wa kondoo ama wewe ni mtoto wa mbuzi. Bwana sifiwe. Amen. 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 Na mubariki. Amen. God bless you, Pastor. Heri, heri, heri hao wana uzima. Heri waliompokea Bwana Yesu wana uzima. Heri, heri, heri hao wana uzima. Waliompokea Bwana Yesu wana uzima. Ukiangalia mavazi yao yanapendeza. Wana uzima. Ukiangalia kunena kwao kunapendeza. Yombokea Bwana Yesu wana uzima. Haleluya. Haleluya. Kanisa Bwana sifiwe. Jina langu ni Pastor Eric Sakali. Amen. Mshirika wa Yesu Kristo. Amen. Nikiwa kwa kusanyiko la Jesus Power of Nazareth Ministry. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini wachungaji hatukosangi andiko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wao wameinama na kuanguka. Bwana asifiwe. Amen. Bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana asifiwe. Amen. Narudia. Wao wameinama
na kuanguka. Bali sisi tumesimama. Bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana mwokoe mfalme utuitikie siku tuitayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Andiko ambalo ninakupa leo, ninaleta hili andiko kwa sababu nyakati tulizo ndani mnasijua, nyakati ambazo tunaishi mnasijua, ni nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ni nyakati ambazo vitu singine zinatachwa, ambazo naweza kufanya watu wao wanayositaja wainame na kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini wewe na mimi ambayo tunalitacha jina la Bwana wetu Yesu, sisi tunainuka na kusimama. Bwana asifiwe. Amen. Tuachane na kutacha miungu singine, tuachane na kutacha ufalme mwingine, ila tulitaje jina la nani? La Mungu wetu na Bwana wetu, ili tuinuke na kusimama. Amen. Na Mungu awabariki. Oh, hallelujah. God bless you. God bless you, pastor. God bless you. Karibu sana, pastor. Ebu appreciate our pastor, please. Woo! Amen. Amen. Yes. Pastor Beatrice, asante sana. Amen. God bless you. Amen. Wapendwa wote, ila tumekuona yako juu, sema hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kazi ambayo anafanya. My sister, may God bless you. Amen. Amen. Hallelujah. Na kuinue zaidi. Amen. Yeye ni Mungu ambaye anatoa kwa machifu. Yes. Na nakipisi pamoja na wafalme. Kweli. Praise the Lord. Amen. Yes, kwa sababu ya muda. Yeah. Majina yangu. Yeah. Ni mchungaji Hezekiah Ucheno. Amen. Akali. Amen. Nimeokoka. Amen. Kristo ni Bwana. Oh, hallelujah. Niko Kakamega. Just Power Nazareth Town. Amen. Ya Kakamega. Yes. Hapo ndipo nahubiri injili. Hallelujah. Hallelujah. Na wapendwa wanajua tuko mahali hapa kwa sababu hatujakuwa nao Sunday. Hallelujah. Amen. Na walisema ya kwamba tukifika huku tuseme tu Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Amen. Mpokea salamu. So mkiwa Kakamega mpatikana pale. Karibu sana mali pale. Amen. Tunabiri Mungu. Yeah. Ambaye anatenda. Praise the Lord. Hallelujah. We believe in faith. Yes. With action. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunaamini Mungu anafanya. Yeah. Na wacha nikwambie tu jambo moja. Siku moja Yesu akawa anafundisha. Na akafika katika uvuo. Na akapata pale mashua. Yethi. You know yethi ni mashua. Mashua. Akawambia, akatulia, akapanda moja na akasema muisongeze kidogo. Hallelujah. Na akaona kule vijana wanang'ang'ana kutafuta samaki. Lakini hawakuwa na jambo lolote, hawakuwa na kitu. Praise the Lord. Amen. Lakini kuna mambo ambayo alisema mali pale ambayo nataka ulipokee katika Luka 5. Amen. Akawaambia wanafunzi wale ambao walikuwa wanaongozwa na Bwana Petero. Yeah. Watu ambao walikuwa na ujuzi ya kibaharia. Yeah. Vijana. Hebu mchukue nyafu hiyo yenu. Hiyo tu. Mkatumbukize hiyo si nyingine. Yeah. Ili mmekuwa kitumia usiku mzima. Yeah. Mkaweke on the right side. Mtumbukize ndani. Yeah. Petro akamwambia wewe Yesu wewe ni kama kichwa chako si mzuri. Yeah. We have toiled all night. Oh, hallelujah. Tumeng'ang'ana usiku mzima without any catch. But Peter remembered something. But at your word. Yes. Hallelujah. Amen. Kwa neno lako tell your neighbor at the word of Jesus. At the word of Jesus. Haijalishi ile drought ambayo umekuwa naye. Yes. Haijalishi ukame ambao umekuwa naye. Haijalishi njaa ambayo umekuwa naye. But Yesu anaposema jambo. The word of Jesus. Amen. We shall launch it. Yes. The Bible tells me wakapata samaki wengi. Wengi. Kiasi ya kwamba they could not carry and they signal. Yeah. Their partners. Yes. Sister Beatrice, I know you're going to make a great catch in this sector. Yay! Praise the Lord. Amen. It's just the beginning. Amen. When you hear this word, yeah. Yes. There is a great catch yes. in this
Githurai. Yes. Until you will signal. Whoa. Come. Come. He kasi mekuwa mzito. Come and help. Amen. God bless you. God bless you, Pastor. God bless you. God bless you. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mara tena wacha nishukuru Mungu, sitazungumza jambo sana. Amen. Kwa majina ni mhubiri Joseph Were. Amen. Ndani ya Jesus Power of Nazareth. Amen. Mimi ni overseer ambaye amesimamia sehemu za Butere. Yes. Home church yangu inapatikana Msanda. Hallelujah. Where Lillian comes. Amen. From my home church. Amen. To Lillian's church. Yes. It's just 30 minutes walk. Kutembea tu kwa miguu. And we are working together. Lillian ni working team ambao tunafanya naye kazi. Amen. But I'm very happy on Wednesday. Tukiwa kwa mkutano, Lillian akatuambia, "Overseer, I need a prayer. I am on journey, ninaelekea Nairobi. Mpendwa Beatrice amenia nialika." Amen. Nilicheka, sikutaka kusunguza naye mengi. Bali nilichua kwa hiyo occasion. Nitapatikana ndani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tumekuwa na maombi kwa ajili ya mkutano huu. Amen. Na tumeweza kumwombea Pastor. Amen. Beatrice. Amen. Kwa sababu ya kazi hii. Jambo lilo kuu siwezi kusungumuza sana ya kwamba tumeitwa. Amen. Mimi sikuwa tu jinsi nilivyo hivi. Mimi nilikuwa mwendazimu. Na nilipatwa na magonjwa ya endazimu nikiwa mji wa Nanyuki, ambapo Nanyuki na nyumbani kwetu Kakamega ni mbali sana. Na sikukua na yule angesimama nami, bali aliye simama nami nilipatikana mikononi mwa serikali, kwa sababu polisi ndio wangenishika na wanifunge, kwa sababu kwa kushika pia nilikuwa mwendazimu ambaye haungeshika rais. Kwa nini? Watu wa kijiji kile walijua mimi ni bondia. Sasa hakuna mwenye angekubali kuja kufunga jamaa kama huyo. Sasa polisi ndio waliweza kunichukua. But nashukuru Mungu ndani ya police station tulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ako na ministry ya Power of Jesus around the world. Amen. Na aliponiona akasema, jamaa huyu jusi wamekuwa na michezo Gilgil, na huenda kichwa imepata shida. Kwa hivyo huyu anahitaji maombi. Amen. But I love the day ambaye nilirushwa kwa mikono ya maombi. Wakamuita tu jina Yesu. Na hilo jina Yesu lilibadilisha maisha yangu. Oh, haleluya. Amen. Na hilo jina, nina tumaini katika hilo jina. Amen. Ya kwamba power imetoka. Na siwezi kuogopa kusema ya kwamba huyo ndiye mwanaume pekee ambaye alikuwa na uwezo kuliko wanaume wengine. Yes. Yeye ndiye alikutana nami na akanibadilisha. Amen. Na yeye ndiye amenifanya niwe na nguvu hizi ambazo zinanifanya niweze kufika mji wa Nairobi. Amen. But napenda mama ya kwamba kasi ambayo umepewa na yeye. Na ana mamlaka. Amen. Atakufanya wewe kuwa chombo cha ajabu katika eneo hii. Amen. ya Githurai. Amen. Na tunajua ya kwamba tunaenda kuzalisha zaidi. Bwana asifiwe. Amen. Wagonjwa watafunguliwa. Yes. Wenye shida watafunguliwa. Oh, hallelujah. Na jambo ambalo litabaki, wewe baki ndani ya network kwa maombi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Network yako isiyumbayumbe. Yes. Iwe tu juu ya mlima mahali ambapo inapokea. Amen. Na Bwana Yesu azidi kutubariki sana. Amen. Mimi nikiwa pale ninawakaribisha wapendwa ya kwamba tunahitaji mji wa Nairobi upanuke zaidi, mipaka ya Nairobi zidi kupanuka zaidi. Amen. Hata ikiendelea sehemu za wapi ifike, sehemu ya wapi ifike. Amen. Tunajua tunatarajia kuenda na injili mpaka Kiambu. Amen. Yeah. Na tunatumai ya kwamba tuna mipango hata vitu tutasukuma hii mipaka ifike Kiambu. Yeah. Iwa Nairobi unaingia mpaka Kiambu. Yeah. Na tunaomba juu ya mipaka yetu kupanuka. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu ndiye kanisa lake Kristo na misingi yake ya kwamba tuweze kudumu
katika hizo misingi. Mungu wa amani awabarikishe. Amen. Amen. God bless you Pastor Jos. Bwana Yesu asifiwe. Pigia wachungaji sasa makofi mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wapigie wageni wetu wachungaji makofi mazuri. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Miongoni mwetu ninajua ya kuwa sasa tumefika a very special session. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Maana tuko na askofu na pia askofu hajatembea peke yake. Bwana apewe sifa. Mtaweza kumsikia kwa wakati wake. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Maana namuona mama yao mahali fulani. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hey. Mama yetu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Basi kwa wakati huu, kwa sababu ni wakati wa kumkaribisha askofu, anataka kuanza tu kazi yake akiendelea mpaka kuchapa injili. Bwana apewe sifa. Maliza ile kazi ambayo imemleta hapa kwa siku ya leo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka tu the praise and worship team wote wakuje hapa.
Thank you.
Thank you.